mbunge we, nafikiri mko salama sana. Kwa majina ambao wanifahamu ni Dabiz. Mimi nitaingia kwa mada straight. Hii mambo ya IBC kubadilishwa kila mara wakati ambao president anaingia kwa power. Umbwa ikiwa kwao, umbwa ni kali sana. Inabweka. Haitaki hata umbwa ingine ijue. Iko hapo. Umbwa mwizi inajishuku yenyewe, inajijua. Mimi nimeiba. Sasa hawa wanabadilisha ili wasijulikane baadaye. Wanajipanga vile wataunda mambo huko mbele ili ikue in favor kwao. Lakini sisi watu wa Azimio hatutakubali hiyo. Tunataka IBC ifate sheria na katiba. Mambo yote izingatiwe, ikue ni sawa. Nikikuja kwa mambo ya Muslim na Christian, Wakristo wengi, kusema ukweli, Yesu alisema nyakati kama hizi zitakaribia, kutakuwa na manabii wa uongo na manabii hao watakuja kupotesha watu. Hivi sasa mnaona mambo ambayo yanatendeka nchini. Pastor anazika watu kwa shamba, anadanganya watu unaweza fast for 40 days. Kama Yesu mwenyewe hakukuwa mtu wa kawaida, lakini alilemewa hata kutembea, alikuwa anashindwa. Sasa mtu wa kawaida unaweza ukafast siku hiyo masaa, lakini wenyewe walikuwa wanataka waende waone Yesu, watamuona tu. Unapata mtu kama pastor nganga, acha tuchukulie kwa mfano. Muislamu anaoa bibi wanne, lakini kwa ukweli. Lakini Mkristo unapata kama pastor nganga ameoa mabibi, ameoa msichana mdogo, hata ni mrika mtoto wake. Lakini Waislamu wanaoa kulingana na dini yao. Sasa nilikuwa naomba Wakristo msimame kwa imani. Mapasta wengi saa hizi wanapotesha watu. Mfuate njia ambayo inatakana, kwa sababu Mungu atakuja kuhukumu. Na hata naona vitu mingi Waislamu wanaenda kiukweli. Mkristo ukienda kumuomba atakunyima, lakini Muislamu, time zile zenye nilikuwa Mombasa, ukienda kwa Muislamu kumuomba chakula, chakula atakupa, hawezi kunyima. Muislamu anaweza tembea na wewe, hawezi ku Muislamu ani ana ile roho ya uchoyo. Lakini pastor, unapata pastor kila mara ni sadaka tu, kusanya. Nikiongelea mambo ya unga nikisummarize, mambo ya unga inafaa sisi tujitokeze, tuende maandamano tena, kwa sababu hii regime ya William Ruto ni ya kudanganya mtu. Ukienda na 500 kwa duka utarudi bure nyumbani, hautakuwa na kitu. Asante sana Mr. Speaker.